baba yetu Raila. Raila. Tena. Ningependa kusema machache sana siku ya leo. Mimi nimeona yule mtu ambaye alikuwa anakaa kuwa rais wa nchi. Ile walking style ya Uhuru Kenyatta. Semeni hey. Walking style ya Uhuru Kenyatta. Ile suti yake. Jamba. Maongeo. Ni a statesman. Sijawahi kumsikia Uhuru Kenyatta akitusi watu wadogo wadogo. Sijawahi kusikia Uhuru Kenyatta akijiingiza mambo ya domestic affairs ya nyumba ya mtu mwingine. Gachagua, wacha nikwambie, sikuogopi. Wewe umeingilia mambo ya polisi. Wewe unafuta polisi. Unaingilia kazi ya polisi. Uko na chuki ambayo huwezi kuacha. Mwanaume ni mtu ambaye msamea watu wengine. Na tumesikia kuna mambo ya sukari. Mnawajua? Tunataka tuangalie ndani yake kama watoto wa hao watu wako kwa hiyo sukari. Kweli ya marongo. Ya pili, tukiwa na mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni taa ya taifa la Kenya, ambaye ni taa la bara la Afrika, na ambaye ni taa ya ulimwengu mzima. Alafu nakuta vitendo vingine ambavyo vilikuwa na diapers wakati Raila alikuwa akifungwa, ambao hakuwa amejua kwenda choo, ambao alikuwa anasarishwa huko na majani kuma lina zao. Wengine wanakaanga hapa akijifanya ni watu wa Mungu, tunaenda kufanya hili kila kuna ni nyingine.